sana, lisha, na hiyo kazi tunafanya. Tumefurahia kukuja huku leo na kuwajua na kujua shida zilizokuwa wanafanya. Asante sana. Majina naitwa Ismail, hata mimi nimefanya kazi na Generation, na tuna support Susan kuweza kuja hapa kufanya kitu, sababu wao wasichana wetu tunawapenda, ni madada zetu na watoto wetu. So sisi tuko hapa kuensure that wasichana wetu wanabaki shule, wanasoma, na hii maneno kitenzi pia jamii zingine zimeweza kuacha hii maneno. Sio sisi tutawacha. Kuna watu wengine wameacha, sio tunaacha kwa ubaya, tunaacha kwa sababu tunaona hakuna faida inapatia wasichana wetu. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa vile nimekaribisha na nimefurahi sana kushirikiana na nyinyi.